Tasa, twende. Hey guys, welcome back to our channel. This is Format Production presenting other videos. Action. Wow. Mnachukua camera. Competition is hard. Ni kitu cha lazima. Alafu. Ama shaka. Lazima by the way lazima come. Na hizi vibegi hizi. Sitaki kuziona. Hapo mtoto. Mtoto nimemwacha kwa nyumba huko atulie bwana. Mimi nimeenda Omena. Omena? Ubada tufugi paka kwa nyumba. Hizi za paka. Hizo za paka. Hapo Omena unajua unaweza pika wafufuke. Check it. Check it.
Usha kula omena na chapati. Omena na chapati. Kama unazijua wazila wewe. Kuma. Kuna managu. Kati ngoja. Kati kuna sukuma, kuna managu. Hakuna nyama. Nyama? Hakuna samaki. Samaki? Hakuna kuku. Kuku na majani? Wapi na wapi? Wewe kula majani ni strong. Kula majani ni strong nini kutoka Monday hadi Monday unaniletea majani? Kwani mimi ni sungura? Kama unataka nyama enda uishi kwa butchery. Siwezi ishi kwa butchery, wewe ndio unafaa kutafuta hiyo nyama yenye mimi nakula. Yeye alikuwa anakuleta kutesa. Kwani ulikuwa unanileta kunitesa? Hai kwani ulikuwa unataka mimi nifanye? Na umewewe itabidi eh? Umemakinika. Nyama na marage, si zote zina vitamin? Action! Cut. Hama utaki? What? Action! Sijui tutaenda clinic tunaona. Unajua ile ingine tulimiss. Unajua ile zaleta shita. Unajua ile daktari vina likuwa tight. Ebu next time ebu tuende. Na nimeweza kusikia nini hizo. Haa kata nimechoka. Babe unajua mtoto wako karibu kukuja. Na hata utaki kunipeleka clinic. Ah, clinic. Tunasuliana clinic ya kwanza. Wewe ni vipi? Kwani ya kwanza na hizo zingine zenyewe? Leo kwanza utanipeleka. Mimi biashara kuna kupimwa bado. Na sasa mimi ndo napimwa, kwani ni wewe? Wewe. Unajua ni first born na unashinda ukijoke. Tatuma pesa, utoke matani. Mimi nataka wewe ukuje. Kwa hiyo sherehe. Mimi kazi yangu si kusamea. Ya sasa. Huyu ameenda hiyo. Hiyo imeenda. Ishaenda. Imeenda. Imeenda.
unataka? Imeenda. Amesema jana. Mara unaniambia. Chukua.